nilimlea tangu wako utotoni. Hakiona ni kama nigejua na kupatia mtoto wangu tukapele kwa strength. Sige kupatia. Sababu ya tamaa yako ndio ulimpeana. Usisahau hiyo hata wewe. Nataka mfunge vitu zenyu zote. Mtoke hapa. You will not even come close to my daughter. Nani nakataza kuona Lola wewe? I have held on to this marriage all these years. Even though Harry's shadow was always upon us, I held on to you.